Kwa majina naitwa Rosemary Wanjiru Monica. Hiyo itakuwa rahisi vile. Kwa sababu ameshakimbia sifa sana, amekimbia 2906. So lakini hatuogopi, sisi ni wa Kenya. Na ofeso tuogopangi kushindwa. Hata venye alikimbia rekodi pale, pia sisi tunaweza kimbia hiyo rekodi. So kinyi tunaweza kisha wa Kenya kwamba tuogopi hiyo rekodi umefunjwa juzi. Ni sisi kuenda pale kujikakamua venye tunakimbia kama wa Kenya na roho juu. So lazima tulete kitu kwa Kenya. Yes. Kwa majina naitwa Rosemary Wanjiru Monica. Ya leo tumefika hapa kwa uwanja. Tulikuwa na short intervals. Nimepiga. Muona mwili sio mbaya. So na hope next week trials, na hope kukimbia vizuri. Yes. Najitayarisha kukimbia 10,000 meters. Ya na matarajio yangu mpaka sasa hii mazoezi nimejiandaa vizuri. Ya naona nitakuwa mmoja wenye watenda kuwakilisha Kenya. Itakuwa mara ya kwanza kukimbia Olympics, but sioni kama kuna tofauti kubwa na World Championship. So nimejiperepea vizuri kabisa. So natarajia kukua mmoja wa wenye atakilisha Kenya. Kwa hapo sisi sema naweza kuwa mwakilishi, lakini penye nimejiandaa vizuri. Pale kila mtu asahi, kila mtu amejiandaa vizuri. So pale ni kwenda kung'ang'ana. Ya kwanza naomba Mungu tu niingie team. Huko mbele Mungu anajua. Nitawaambia kwamba saa hii nikiangalia wenye wamekimbia, mimi ofrets sijakimbia race yoyote, lakini penye nimeona wenzangu wamekimbia na wamepata qualifying time, tuko paka sasa hivi ni around 10 wenye wanakimbia 10 meters wenye wame qualify. So mafanisi wangu nawaambia kwamba mimi nimejiandaa vizuri. Yeah. So pia mimi sijakimbia uwanja, lakini nime qualify time, lakini sasa kuenda pale ni kung'ang'ana position. Yes. Okay. Yeah.